Na asante sana kwa taarifa hiyo. Tukiangazia mengine ni kwamba huku mvua ya El-Nino ikitarajiwa kunyesha wakati wowote, walimu na wanafunzi katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, ambapo mafuriko huathiri pakubwa miundomsingi, wanasema wameweka mikakati ya kukabiliana na athari za mafuriko. Aidha, wanapanga kukamilisha mitaala ya masomo katika baadhi ya shule ambazo hutumiwa kama makao mbadala wakati wa mafuriko katika eneo hilo. We have laid strategies to rush our syllabus coverage to make sure that during such times it will find us when we are at par and get ready for the clearance of the syllabus coverage. We do experience and enrollment in schools. To mitigate this issue, we expect the government and any other relevant NGO to come up with a support, for example, to ensure a feeding program is instituted in place in school.